Alhali na hii kazi bwana, wakati rais wetu akaenda kule Misri alipewa zawadi bwana, kwa hiyo akasema mpe Movic. Kwa hiyo na mimi nimeipa hiyo alotoa zawadi waione, au sio? Yes, mechi ya kwanza tu ya robo finali, Simba katika ardhi ya nyumbani akicheza na National Al Ahly kutoka kule Misri. Waarabu hawa leo wana jezi nyeusi. Nini ambacho kitatokea hapa? Eh bwana, tuko uwanjani kushuhudia Mungu mwenye uwezo na ashinde, mwenye kujua na ashinde. Mechi ya kwanza tu ya robo finali, Simba katika ardhi ya nyumbani akicheza na National Al Ahly kutoka kule Misri. Waarabu hawa leo wana jezi nyeusi. Nini ambacho kitatokea hapa? Eh bwana, tuko uwanjani kushuhudia Mungu mwenye uwezo na ashinde, mwenye kujua na ashinde. Hatuna yana bwana.